karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema 2022. Tunaendelea na mdahalo wa Msasa wa Siasa. Tumewasikiza wananchi kutoka kaunti za Trans Nzoia na Uasin Gishu, na hapa studio ningependa tu kumpatia nafasi bwana Ramogi aweze kueleza jinsi ambavyo manifesto hizi zimejieleza kuhusu kupunguza deni la taifa. Asante. Kwanza niseme kwamba for all his extremes, huyu ndugu wa Jakoya inakaa ndio amegusia sana maneno ya deni na jinsi ya kupata mapato kwa serikali. Hawa wengine wameilengalenga kidogo. Mheshimiwa Raila pamoja na timu ya Azimio imeangazia jinsi pengine ya kupunguza corruption, kwa sababu anasema kwamba a third ama thuluthi tatu ya pesa ambazo serikali inapata inaenda kwa ufisadi. Na anasema kwamba wanaweza save hiyo pesa na ikawasaidia kulipa deni. Lakini nataka kusema maneno mawili. Kwanza, hiyo sidhani itatosha. Lazima tuongee na pengine wale ambao ni wadeni wetu wa nchi ya zamani ya nje, watuongeze muda na tupunguze ile pesa ambayo tunawapea kila mwezi. Na pili, tuangazie sana maneno ya SGR kwa sababu imekula deni kubwa na inaendelea kukula pesa nyingi katika treasury yetu. Pili nisema ya kwamba lazima tuangazie jinsi ya kuwekeza ama supply side economist. Je, ni jinsi gani tunaweza kuproduce ili ile revenue iongezeke? Kwa sababu huwezi sema ya kwamba ile saving tu ya ufisadi ndio itatosha. Lazima tuongeze na tupanue revenue ya serikali. Upande wake Mheshimiwa Ruto na watu wake, wao wamesema hata maneno ya ufisadi hawataki kusikia. Na niseme ya kwamba ni kweli ya kwamba hawajaangazia sana maneno ya ufisadi, hawajaangazia sana hizi pesa zinatoka wapi. Kile unasikia ni kwamba wako na expenditure, jinsi pesa itatumika, lakini hawakwambii kule pesa itatoka. Mara nyingi wananchi wasipoambiwa kule pesa itatoka ni vitu viwili. Kwanza, inamaanisha ya kwamba wataongeza ushuru ndio wapate pesa ya kutekeleza ile ahadi ambayo wamepewa wananchi. Pili, inamaanisha kwamba wataendelea kukopa. Na sasa hii tumefika 70%, asilimia 70%, na inasemekana ya kwamba hiyo ikifika 85%, ujue ya kwamba iwe nini tuko na financial crisis in our hands. Kwa hivyo ni kweli kwamba serikali zote zitaendelea kukopa kwa sababu ni lazima iwe watakopa, lakini ni idadi gani ambayo watakopa? Ni idadi kubwa kama hawa ama idadi kidogo? Kwa kusema hivyo, je, unaingia hofu unapoona kwamba manifesto zinaangazia mambo mengi? Kwa sababu kuwa na mambo mengi inamaanisha kwamba matumizi pia lazima yatakuwa mengi. Kuna lazima hiyo kwa kiongozi yote ambayo inawania urais. Na pengine pia bwana Davis uweza kuchangia kwamba ni lazima uangazie sekta fulani ambazo pengine kwa kutumia fedha nyingi pale huwezi kuona mapato ya moja kwa moja. Ndio utasema nimewasaidia watu, lakini mapato ya moja kwa moja hayako. Kwa hivyo ingekuwa bora pengine hungeangazia hiyo sekta na ukafululiza na sekta nyingine na kumwachia mwingine pengine akija afikirie mengine ya kusonga mbele. Mama mawili, upande mmoja ni kwamba ndio serikali ni kubwa na mahitaji ya wananchi ni mengi. Kwa hivyo kama mwanasiasa unataka kuhakikisha kwamba Nimrod nimemhesabu, Mashirima nimemhesabu na wengine wote wako katika manifesto hii. Kwa hivyo kuna hiyo temptation ya kisiasa ya kuhakikisha kwamba vitu vingi unaviweka vyote pale. Lakini ukiangazia vizuri, the best technical approach ni what we call the broken window approach. Hii ni kwamba dirisha ikivunjika kwa nyumba ina trigger idea ya kwamba vitu vingi vyote vimevunjika kwa nyumba hii. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni tengeneza dirisha, halafu itaingia kwa akili ya walioko katika nyumba ile ya kwamba vitu vinatengenezwa, nao wanaingia mori ya kutengeneza vitu. Na inamaanisha kwamba lazima tuangazie kitu kimoja ambayo inakuwa catalytic project ambayo inaweza kusaidia sehemu hizi zote. Ukiangazia hawa wote, hakuna mtu anakuambia our catalytic project ambayo ni moja, si mbili, si tatu, moja ambayo unaweza angazia na ikasaidia. Wengine wana katika mataifa ya Malawi, nilisikia walichukua food security akaweka as a catalytic project. Katika kuweka kwamba it's a catalytic project, haimaanishi kwamba huangazii sehemu zingine.
inamaanisha kwamba unaangazia kitu kimoja hii na katika hiyo inasaidia. Inakuwa na kama ripple effect. Inaleta ripple effect kwa sehemu zingine. Kwa sababu kwa na food security inamaanisha kwamba agriculture itakuwa manufacturing itakuwa, infrastructure if chakula ifike itakuwa, technology itakuwa, kisomo manake hawa watu lazima wasomeshwe itakuwa, na health pia itakuwa, kwa sababu food security pia ina contribute to preventive health. Kwa hivyo ni kitu ambao wote wameanguka mtihani, kwa sababu hakuna mmoja ambaye anakuambia this is the one thing ambayo nataka kufanya kwa miaka mitano ijayo, na hiyo ni poor management. Kuna mtihani mmoja bado hatuna majibu. Pia nataka uzungumzie swala la viwanda hasa katika serikali, maana kuna wengi wamehoji kwamba serikali kujiingiza katika swala hili la manufacturing kwa sababu halijitokezi ama kueleweka vizuri. Je, inakuwa ni ushindani wa ndani kwa ndani ama na viwanda vingine? Na utakuta mara nyingi katika sehemu ambazo serikali imeweka viwanda mapato yake huwa hayaridhishi. Niruhusu niongee kuhusu mtihani ambao hatuna majibu yake, na majibu yanatangazwa sasa hivi. Dosi wangu Agano amesema shida ni uongozi. Ikiwa zile fedha ambazo Kenya imepoteza na kuna mikataba mingi na ifanye kazi, pesa zirudishwe, ndio namba moja. Ya pili, kwa hii mambo ya debt, na nimekuwa fanya kazi kwa benki mara nyingi, ikiwa unataka kusaidia mtu ambaye amekwamwa na deni, kwanza unaangalia mshahara wake. Haumuongezei pesa deni, si ndio? Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho tunafaa tufanye sisi kama Wakenya na wenye ambao watakuwa usukani. Tuangalie Kenya ina uwezo wa kulipa hii 1.3 trillion kila mwaka kulipa deni. Na hapo pia kuna suluhisho. Na nafurahi mwenzangu amesema vizuri ya kwamba tuangalie ni kiasi gani tunalipa. Tuongee na wale ambao wanatudai kipunguzwe. Swali ni kipunguzwa hizo pesa zitaenda wapi? Unaona? Sasa huyu kwa Agano ni kwamba pesa zirudishwe. Zile ambazo tunazalipa tuongee na wale ambao wanatudai tupunguze kidogo, kiasi fulani cha pesa kitakuwa kimetengenezwa. Hatujaomba pesa zingine na tunapata pesa za kufanya haya mambo yote. Kwa swali lako, ikiwa ni vipi government itafaulu katika kujihusisha katika biashara fulani fulani, nataka niwe very specific. Upande wa pwani kuna shughuli ambazo zinataka big investment. Kwa mfano, mambo ya port ni pesa nyingi zinahitajika pale. Mambo ya mining ni pesa nyingi zinahitajika pale. Pale Taita serikali imebidi ijenge Gemstone Center. Na zile pesa zilizokuwa pale ni nyingi. Na serikali iliingia hapo ili kusaidia wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu hawawezi afford zile mashini ambazo zinaletwa pale. Kwa hivyo hatuwezi toa serikali katika mambo ya viwanda. Lazima ihusike. Sababu kuna mambo mengine ambayo ni pesa nyingi. Kama Kwanza pale, ikiwa serikali haingeshughulika, ingewezekana kweli? Kwa hivyo na hizi program zote za EPZ, za SEZ, serikali inaingia kuleta miundo msingi na kuchukua zile gharama kubwa ambazo private sector haingeweza. Kisha inakuwa ni kama incentive. Watu wakuje sasa wafanye mambo ya uwekezaji. Je, itasaidia iwapo serikali itakayoingia itapunguza miradi mikubwa mikubwa ambayo inatarajiwa? Manake hii serikali ya Jubilee iliyopita imewekeza sana katika miradi kama barabara kwa mfano, ambayo inachukua pesa nyingi. Je, itasaidia katika kupunguza ule mzigo kwa serikali wa fedha iwapo miradi itapunguzwa? Ni kweli itasaidia, na nafikiri kwa miaka kama 10 ijayo lazima focus ikue kwa miradi ambayo imeanzishwa imalizwe. Tutulie kidogo na miradi mipya mipya, kwa sababu hata ile ambayo imeanzishwa iko na manufaa yake. Kwa hivyo imalizwe na tuone manufaa ya hiyo miradi mikubwa mikubwa. Naam. Daktari, tunazungumzia masuala tofauti pia hapa katika uongozi wa taifa. Maanake tuna serikali kuu na serikali za kaunti. Na utakuta saa nyingine siasa za vyama pia zinaathiri masuala ambayo yangekuwa yanaendelea kwa kaunti, ambayo yangesaidia pia kwa kiwango fulani serikali kuu. Chukulia mfano wa gavana aliyetangulia katika kaunti fulani, alianzisha miradi ambayo
hakuweza kuitimiza katika miaka mitano, akaondolewa. Aliyeingia kwa kuwa aliingia na chama kingine ambacho hakiegemei miradi ambayo alifanya mwenzake, anakuja anaanzisha yake ambayo paka kufikia sasa, na tunao ushahidi, sio West Pokot, sio Trans Nzoia, sio Uasin Gishu, sio Elgeyo Marakwet, kaunti nyingi tu ambapo unakuta kuna miradi mingi ambayo ingekuwa saizi imesaidia vijana katika ajira, ili serikali kuu isiwe inasumbuka na masuala ya ajira katika upande wa elimu, katika upande wa miradi ya maziwa, miradi ya kukuza matunda na kadhalika. Zungumzia tofauti zilizoko katika serikali za kaunti na jinsi siasa za vyama zinavyoathiri maendeleo katika taifa hili. Asante sana. Katika hii ambayo tunaita devolution, ambayo tumeona imefanya kazi kwa muda wake, imekuwa na changamoto pia, lakini pia imekuwa manufaa, sababu sasa tumeona kwamba ile pesa ambayo inatoka katika serikali kuu inafika katika, inafikia ule mama mboga pale mtaani. Kwa hivyo iko na manufaa yake. Lakini ile changamoto ambayo tumeona ni haswa katika ile ubabe ya viongozi. Na hapo mbele ni kwa nimesema ya kwamba tuko na viongozi zaidi ya 2500. Nikizingatia viongozi wale wa majimbo MCS, ukuja kwa MPs, senators na governors, wamefika 2600. Kwa hivyo changamoto yenye iko ya devolution ambayo nimeona ni ile pesa ikitoka kwa serikali kuu inakuja pale chini, unakuta ikipata watu ambao wana ile ambayo tunasema maadili mema, ile pesa inakuta imekatokatwa, ikifika pale chini imepoteza manufaa. Kwa hivyo tumeona pia wakati serikali zinabadilika, watu wazingatii kumaliza miradi ile serikali iliyopita. Lakini pia tumeona ni strategy ama ni mpango ya wanasiasa. Mtu anaanzisha miradi miezi mbili uchaguzi anze, kisha anarudi kwa watu kuwaeleza mnichague nimalize ile miradi. Mwingine anakuambia chapati pia ikipikwa upikagi upande mmoja, lazima ugeuze. Nimepika upande hii miaka mitano, sunipe ruhusa hii chapati niigeuze. Ukiniacha mtalala njaa. Na hayo yanafanyika kwa kupuuza sheria. Maanake katika kufanya miradi fulani, serikali ya kaunti lazima izungumze na wananchi kupitia MCA na kadhalika kupata idhini ya kuwekeza pesa katika mradi fulani. Iweje kwamba yule gavana anaingia akatai kutimiza majukumu ambayo yalikuwa yamepitishwa na wananchi? Hakuna sheria ambayo inaweza kumkandamiza. Sheria zipo, kuna sheria za county, na pia ninataka kusema ya kwamba zile sheria ambazo tuko nazo kama zile za ethics, zile za oversight na nini, pia hao wafanyi kazi yao inavyofaa. Na ndio kwa maana unaona Azimio wamesema kesi zote ambazo zinaenda kotini za ubadhirifu wa mali zichukue mwaka moja, sababu unakuta kesi zinachukua miaka kumi. Mtu ameenda uchaguzi na inasemekana kama umechaguliwa ukapewa tikiti ya nomination, hawezi kupeleka kotini, watakupeleka baadaye. Sasa unaona hiyo inamaanisha huyu kiongozi anajua anafanya ubadhirifu, lakini anajua hakuna mahali mtampeleka kwa sababu sheria hapa iko na kizingiti. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba tukiendelea hapo mbele, ni lazima tuweke mikakati ya kuangalia hizi miradi ambazo zimeanzishwa, serikali inayokuja, mkataba ambao uko nayo, angalia vile ambavyo zile ambazo ulianza nazo utaendelea nazo au utasimamisha. Kwa hivyo unaona hata kwa Azimio nimeona pale ile manifesto wameitaja, na wamezingatia mambo mengi, na wameweza kuweka takwimu, wakasema one man one shilling. Yani wameona ya kwamba hii mbeleni walikuwa nasema walikuwa napima pesa ambayo inapewa county kulingana na ukubwa wake. Ukisema Turkana ndio kubwa kabisa, ukisema unawapa bilioni pengine 100, kisha ukuseme Nairobi kwa upana ni ndogo, unaona pale, lakini watu ambao wako pale Turkana ni wachache. Kwa hivyo ile pesa inaenda kutumika vibaya, ndio kwa maana tuliona magavana wengine wanajenga manyumba za kifahari sababu pesa imebaki nyingi. Kwa hivyo tukisema one man one shilling, unakuta mali kama na maybe Nairobi ama Nakuru watu ni wengi milioni moja, Turkana ni wachache. Kwa hivyo Nakuru inastahili kupewa pesa nyingi kuliko Turkana. Kwa hivyo tunasema wachanganuzi pia na watu wa economics ambao wamesoma mambo ya fedha na pesa, waketi chini na viongozi ili waweze kuwapa mwelekeo unaofaa wakati wa kugawa pesa. Asante sana. Naam, bila shaka, hebu sasa tuwasikize wananchi kutoka kaunti mbalimbali. Tunao wananchi kutoka kaunti za Samburu, Lamu, Machakos na kadhalika. Hebu tuanze na kaunti ya Samburu ambapo Johnson Keti amezungumza nao. Niko katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, ili kuchangia kwenye mjadala unaoendelea pale studioni kuhusu ahadi ambazo zinatolewa na wanasiasa. Je, unaitwa nani? Kwa majina naitwa Bob Barongo. Mimi ni mkazi wa mji wa Maralal. Na tukiangalia ile ahadi ambazo tumeambiwa, hizi ahadi nyingi kulingana na mikakati ya wale wanasiasa ambao wamejitokeza kwa sasa, kila mtu anavuta kamba pande wake na kutaka kuahidi mambo mengi ambayo ametuahidi. Mengi kimaoni yangu mimi mwenyewe binafsi,
kivyangu ninaona hadi nyingi ambazo wanatoa nyingi ni za kunufaisha hawa wenyewe, na nyingi hazina mikakati ama hazina ile kwa lugha ya mtaani ambayo tunasema promise. Hiyo tu ni porojao ama ni mambo yao ile wamepanga. Jinile wanaongea kwa sisi, lakini hakuna kitu hata kidogo wametutimizia sisi ile mambo ambayo wametamka na mambo yao. Hawa wanasiasa Kenya wanato promise ni ile tunaita wind and empty promises. Kwa sababu kwa hiyo maneno yote hakuna yenye ambayo mwananchi wa kawaida ambaye anaridhika na. Kama sasa unaangalia vile hali ya maisha imepanda, unga inapata na 70 inateremshwa na shilingi 2. Kama ameshindwa kuteremshwa sasa, sio wakati tukifika hiyo wakati ya election. Wakati ya election ya kupandisha vio, ikipita ni kupandisha vio, si kushughulikia mwananchi ya kawaida. Unaona? So kulingana hizo hando wanafanya, hakuna solution yenye wanaleta ya economy. Gari ziko open, hata saizi unaweza sema gari za wanasiasa hazina milango. Juzi nenda ziko zimefunguliwa wazi. Lakini wakati atakuwa elected tarehe 9, umsahau kabisa venye hata simu yake saizi, ukipiga iko on. Lakini wakati utapiga akiwa akishaguliwa hivi, nafikiri atakuwa akisema hawa ni wakora. Lakini atakuwa akiangalia hivi, anaona amekusave saa zile ulikuwa unatafutia kura. Lakini saa zile atapita hivi, atasema hawa ni watu, hawa ni wakora. So hizo ahadi tumezizoea jadi na jadi wakati tulipata uhuru. Kwa vile unaonekana kuridhishwa na baadhi ya ahadi ambazo zimetolewa na wanasiasa haswa yule wa Jakoya, je, unaona ya kwamba kuna mipango kabambe ambayo itamsaidia kutimiza hizo ahadi wapo atachaguliwa? Kulingana venye wa Jakoya anasema, mimi naweza sema akona maono na anaweza kupanga program nzuri ya kukuza hizo vitu. Na once zikikuzwa, mimi naweza sema yenye haisikuwa anaropoka tu hivyo tu. Lazima yenye mwenyewe anajua pahali soko iko. Ni hayo tu kutoka kwetu hapa Maralal, kaunti ya Samburu. Jina langu ni Johnston Keti. Ni chini ya majuma matatu sasa, wanasiasa mbalimbali katika taifa la Kenya wameendelea kuzindua manifesto zao zinazolenga kutatua changamoto za Wakenya. Na pengine kwa leo hii tutataka kuchangia mada kuhusiana na je, zile ahadi wanasiasa ambazo wamekuwa kizitoa kwa wananchi zimelenga kutatua changamoto za wakazi? Je, changamoto hizi ama ahadi hizi zimeweza kutekelezwa au la? Pengine kwa mengi tuzaitoza tukungana na baadhi ya wenyeji walamu kutuelezea swala hili. Kuhusu wapiganiaji vyeo au viti, ni kama nyimbo tu, waimba kujifurahisha tu. Lakini ukisha kuingia ndani au hakuna kitu kitaendelea. People are still struggling for their land. People, the land have been grabbed. Wanasiasa watimizi malengo ya wananchi. Wanafanya vile wanataka. Wanakudanganya saa hii kisha wanafanya vile wanataka. Nilikuwa na fikra ya kuendelea kuvote, lakini baada kuona hawa wanasiasa hawatutekelezei yale ambayo watu ahidi. Husimama kwenye mitingi wakiahidi mambo mengi, lakini kisha ukweli hawafanyi. Hiyo tu ni kutongozana, tukudanganyana, mambo ya kawaida tu hayo. Watu tongozwa kisha kwenye madarakani, njaa ni ile ile Kenya. Kitu kimoja tu tunasusia sisi raia, tuwe na amani. Mwenye kushindwa ashindwe, lakini tusiwe kuchochewa na siasa tukapigana sisi kwa sisi, tukateta sisi kwa sisi. Vijana wanasumbuka sana kupata kazi. Unapata kama umetoka shule, umegraduate, pengine umesoma na maloans za help, unataka kazi, ile kazi pia inahitaji hongo. Sasa vitu kama zile tukiwakilisha kwa hawa aspirants, wanasema watashughulikia. Lakini kusema ule ukweli, wakiingia pale wanasahau kabisa. Naam, ni semi ambazo tumeweza tu kuzisikia kutoka kwa baadhi ya wenyeji wa Lamu, wakisema kwamba wakazi Lamu bado wanaendelea kukabiliwa na changamoto chungu nzima, licha ya wanasiasa kupeana ahadi kila wanapotaka ama kila wakati wa uchaguzi. Changamoto za masuala ya ardhi, changamoto za ajira kwa vijana ni miongoni mwa zile changamoto wenyeji wameweza kuzitaja kwamba wanasiasa wamekuwa wakiahidi pindi watakapochukua uongozi wataweza kutatua, lakini moto hizi zimekosa kutatuliwa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu. Baada ya kuwasikiza wananchi kutoka kaunti za Lamu